How are you, Ni? How are you, Ni? Good people. My name is Sarah Jones. Welcome to my YouTube channel. Leo nataka niwaonyeshe venye mambo inatupeleka huku kwetu. Nimekuwa soko kufuata mboga and I want to show you tu vitu tu twenye nimebai na 1000 imeisha. So, nimefuata mnavu. Unaona venye ni msupu? Mnavu. Haka kabanch ni dhati bob. Haka kabanch dhati bob. Na yezi tosha. Labda mtu mmoja. So I had to buy 3 of them. 3 of them. Yeah? Cabbage. Cabbage. Ni so mbili huku. Haifiki. Jai mambo ya erections. So mbili. It is like this. Hayo ni kubwa. Gonna wait. Spinach. Siko hivi. Hope mnaona. This bunch. 80 bob. Yeah? This is equal at least. Na carrots. Nimebai hizi. Ona venye nitufupi. Nitufupi but tunono. This size. Each 15 bob. 15. Nimebai hizi. Alafu, mahindi. Hindi moja, 35. 35 shillings. Nimechukua tano. Itatosha. Then nimechukua nduma. Nduma, hii ni half. Half kg. 100. Nimechukua tu moja. 100. Yeah? Kingine tu ni kanyama nimebai ya kuchanganya na. Na my munavu. Thanks for watching. If you've not subscribed, please subscribe to my channel. If you're new, welcome. Welcome and feel welcomed. Now remember to subscribe. Bye.